Nataka nikufundishe wokovu ni nguvu ya Mungu inayokamata moyo wa mwanadamu kutoka kwenye uovu na kuingia kwenye uzima wa milele. Wokovu ni nguvu ya Mungu inayoingia kwenye moyo wa mwanadamu kuyachukia mabaya na kuyakubali mema. Wokovu ni nguvu ya Mungu inayoingia kwenye moyo wa mwanadamu kugairi katika mpango wa adui na kuingia katika mpango wa Mungu. Sasa mtu anapookoka, kama kweli uokovu uko ndani yako, na kupa ishara 5 ambazo zinathibitisha ya kwamba wewe umeokoka. Neno la Mungu nasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Siri ya kwanza au jambo la kwanza la kujua wewe umeokoka, utaanza kuyachukia mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya kabla ya kumpokea Yesu. Hiyo ni ishara ya kwanza ya kwamba wewe kweli umeokoka. Mfano, kama ulikuwa ni mtu ambaye unalewa, unatukana, unafanya uzinzi, ushirikina, ina maana unaachana nayo. Hapo ndipo ishara hii ya kwamba wewe umeokoka na kumjua Mungu. Jambo la pili, utakuwa na toba ya kweli ndani yako. Yaani utatamani kuona uovu ndani yako, na hata kama ukiona kuna uovu unasikia kukosa amani. Hata unapofanya uovu unasikia kukosa amani. Hii ni ishara ya pili ya kwamba wewe umeokoka na Yesu anaishi ndani yako. Ishara ya tatu, utakuwa ni mtu mwenye kupenda kutenda matendo mema yenye kumpendeza Mungu. Yaani unakuwa mtu wa huruma, kuwasaidia watu wengine ili waweze kumjua Yesu, na kuitazama dunia kwa jinsi isivyo ya kawaida. Utaitazama dunia kwa namna ya kwa kwamba watu wangekuwa wanajua thamani ya Yesu, na kuona watu wengine hata kama wakifanya uovu unasikia ndani unaumia kwamba wewe umeokoka. Na pia jambo la tatu ambalo litakuonyesha ya kwamba wewe umeokoka ni mtu ambaye utakuwa unapenda mambo ya kimungu. Mambo ya kimungu, kushiriki ibada, kusoma neno la Mungu, kwenda kwenye semina mbalimbali ili upate makuzi ya kiroho. Hii itakuwa inaonyesha ishara ya kwamba umeokoka. Jambo jingine la 4 ambalo linaonyesha umeokoka, kuwa na kiu ya kimungu ndani yako. Kuwa na kiu ya kimungu ndani yako. Kama neno la Mungu anasema hivi, kama ayala aioneavyo kiu mito ya maji, ndivyo nafsi yangu ya kuonea shauku wewe Bwana. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, ishara nyingine, huwa anakuwa na kiu ya kujifunza habari mpya kila siku. Anakuwa na kiu ya kutaka kumkaribia Mungu kila siku. Hii ni ishara nyingine inaonyesha ya kwamba wewe umeokoka. Jambo jingine ambalo la mwisho kabisa la 5 litaonyesha ya kwamba wewe umeokoka, utahitaji ushirika na Roho Mtakatifu. Mtu aliyeokoka ambaye amepokea Yesu atahitaji ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii itaonyesha kwamba wewe umeokoka na unampenda Yesu. Hii ishara ni ishara ya mwisho kabisa ambayo inaonyesha ya kwamba wewe umeokoka na unampenda Yesu. Ni ishara ambayo anasema hivi, nanyi mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo utahitaji ushirika wa Roho Mtakatifu. Na pia Yesu alisema atakapoajilia Roho Mtakatifu atawatia katika kweli yote. Kwa hiyo mtu aliyeokoka nyingine atakuwa na shauku ya kukua na ushirika wa Roho Mtakatifu kila jambo alifanyalo. Katika jina la Yesu, amen.